Kwa hiyo ni kijana mwenzangu, Cheka tu ni platform ya vijana wenzangu ambao mimi kama kijana mwenye television na ambaye nimesupportiwa na Tanzania, ni jukumu langu kuunga mkono na wao pia wafike semfani. Wana talent kubwa. Lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba tasnia ya uchekeshaji kwenye majukwaa inapata thamani. Kama tuweza kukuza muziki, basi pia tunaweza, na wao wamefanya kazi kubwa sana. Kama vijana tusiwekeane chuki, ukaanza kumhate au kuwahate, hapana. Wanataka waunge mkono. Ndio kitu ambacho vijana wengi wanakosea. Wenzako wanapofanya vizuri usiwekee chuki. Waunge mkono, wa support pale unapoweza wewe. Ama jitahidi kwa support unapoweza wao, unachokifanya. Chochote cha kushare na Watanzania ambacho kimekuvutia kwa Koi, kwa sababu nimeona familia ya Wasafi imeanza muda mrefu, dadako Queen Darling, kuna watu pia Lava Lava walikuja kuperform, imekuaje hii? Sisi tuna support vitu vizuri. Are you guys ready? Now introducing to you the president of comedy, MCS number one to Africa, the number one, Eric Omondi! Share some love! Hey! Lakini niko na shida moja tu, goma kali, goma noma.